Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo mahali popote ulipo unapotufuatilia. Tunakukaribisha sana katika kipindi cha Saa ya Faraja katika Kristo. Na kabla ya mambo yote tunaomba tumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kipekee kwa ajili ya mtazamaji wetu popote alipo ulimwenguni anapotufuatilia. Tunashukuru pia kwa ajili ya ujumbe wa neno lako ambao Mungu nakwenda kusema na maisha yetu kwa namna ya ajabu sana. Roho yako Mtakatifu namwachilia sasa akavuvia ujumbe huu ili kila utakaposikika Mungu kapate kukuzalia matunda. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Na leo tuna somo jipya kabisa linalohusu unyakuo wa kanisa. Unyakuo wa kanisa. Unyakuo wa kanisa la Mungu. Na wote tunafahamu kwamba unyakuo ni nini, na tunajua ni nini ambacho kitatokea kabla ya unyakuo. Lakini unyakuo ni kitendo cha mtu aliyeokoka kuhamishwa duniani, na hata hamishwa kwa namna ya kawaida. Ni kunyakuliwa, ni kupotea kutoka kwenye mwili huu wa kawaida na kupewa mwili mwingine wa roho na kuvutwa kutoka kwenye usawa wa ardhi kuelekea angani. Ndivyo Biblia inavyotuambia. Kwa hiyo unyakuo wa kanisa huko karibu. Yesu amekaribia sana kurudi, na ndio maana sasa tunatoa ujumbe huu wa neno la Mungu kukuhimiza kujiandaa kwa ajili ya unyakuo na ujio wa Yesu. Ni jambo ambalo limekuwa likipiga kelele sana ndani ya watumishi wengi wa Mungu, lakini Roho wa Mungu alinihimiza sana niwakumbushe watazamaji wetu kidogo kuhusu unyakuo, kwamba sasa umekaribia. Sasa tunatakiwa tujue dalili za unyakuo wa kanisa ni nini. Yesu alisema kwamba kuhusu ujio wake katika ile Mathayo 24, ukisoma kwenye mstari ule wa 3, anasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake walimwendea kwa faragha, yani kwa siri, wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako, au nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia, yani kiama sasa? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Kwa hiyo dalili ya kwanza kabisa ya ujio wa Yesu ulimwenguni ni kuwepo kwa manabii wengi wa uongo, ambao hao sasa watadanganya wengi, na yamkini hata wateule watadanganywa. Na ndio maana sasa tunatoa ujumbe huu ili uweze kuelewa Yesu amekaribia kuja, kwa sababu sisi tunachoangalia ni zile dalili tu alizosema. Na katika neno hili la Mathayo sura ya 24 mstari wa 24 linaeleza wazi, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Kwa hivyo tumekuwa tukifundisha mara kwa mara kuhusu unyakuo utakavyokuwa na nini kitakachotokea. Tumekuwa tukielekeza mara kwa mara, na watu wengi wamekuwa wakituambia kwamba itakuwa ni lini, lakini sisi kwa ukweli hatujui, ila tunachoangalia ni zile dalili za Yesu alizosema kwamba tutaona zikitokea. Dalili ya kwanza ni kuwepo kwa hao manabii wa uongo. Wamekwisha kuwepo tayari ulimwenguni. Kumekuwepo na manabii wengi sana ambao ni wa uongo, lakini walimu wengi wa uongo, manabii wengi wa uongo, wachungaji wengi wa uongo, wainjilisti wengi wa uongo. Sasa amesema kwamba watatoa ishara na maajabu. Kwa hiyo kuna Wakristo wengi wanavutwa na ishara, na sio kwamba wanakuwa na mahusiano na Mungu, lakini wanavutwa na ishara. Kwa hiyo hizo ndizo dalili tunazoziangalia.
Lakini anasema dalili nyingine ya kwamba unyakuo wa kanisa huko karibu ni vita. Kutakuwa na matetesi ya vita, kutakuwa na matetesi ya vita mahali na mahali. Kwa hiyo anasema pia taifa litaondoka kupigana na taifa lingine, ufalme utaondoka kupigana na ufalme mwingine. Dalili nyingine ya unyakuo wa kanisa kwamba umekaribia ni njaa. Kutatokea njaa, ni dalili ambayo ni njaa Yesu amezungumza. Lakini kingine, kutatokea kitu kinachoitwa kusalitiana. Kusalitiana, hiyo ni dalili nyingine, na hiyo imejaa sana sasa hivi, watu wanasalitiana. Dalili nyingine ya kwamba unyakuo umekaribia sana, kubwa zaidi, ni upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi utapoa, na mnajua upendo ni tunda la Roho, na kama umepoa ndani ya watu, wanaweza wakauana, wanaweza wakafanyiana ubaya wowote ule. Katika kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13, ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 5, wameeleza zaidi kwamba upendo ni tunda la Roho. Lakini amesema mtu mwenye upendo anavumilia. Mtu mwenye upendo hawezi kuhesabu mabaya ya mtu. Mtu mwenye upendo anasema kwamba yani kutokee unabii, kutokee nini, kila kitu kitapita, lakini upendo unazidi vitu vyote hivyo. Kwa hiyo upendo umeanza kuondoka katikati ya mtu na mtu. Nasikia sasa kuna baadhi ya watoto hata wanaua wazazi wao, ni kwa sababu ya upendo umeondoka. Lakini kuna wazazi wanaua watoto, ni kwa sababu ya upendo umepoa sasa, kama anavyosema. Lakini dalili nyingine nyingi ambazo zinaonyesha unyakuo wa kanisa la Mungu umekaribia ziko kwenye Timotheo wa kwanza sura ile ya 3 mstari ule wa 8, mstari wa kwanza mpaka wa 8. Na ukisoma katika hilo neno la Timotheo sura ile ya 3, utaona kwamba kutatokea siku za hatari ambapo kutakuwa na watu kujipenda wenyewe. Watu kujipenda wenyewe, watu watakuwa wenye kiburi. Hizo ni dalili zinazokuonyesha unyakuo huko karibu tu. Lakini watu watakuwa wenye kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Sasa anasema kwamba watakuwa hawataki kushauriwa, wasiopenda wa kwao, wenye mfano wa utauwa, lakini wanazikana nguvu za Mungu. Hizo zote zinatuonyesha ni dalili na mambo mengi. Soma katika hiyo Timotheo, utaweza ukaona katika Timotheo sura ile, kitabu kile cha Timotheo, ukisoma ile sura ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 5, utaweza ukaona utaweza ukaona katika hilo neno la Timotheo, utaona jinsi anaeleza pale kwamba kutatokea nyakati za hatari. Katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8 anaeleza, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa kwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasio wapenda wa kwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Naona jinsi watu wanapenda anasa sasa kuliko kumpenda Mungu. Ujue hizo zote ni dalili za ujio wa Yesu ulimwenguni. Lakini wana mfano wa watu watauwa, watu waliookoka, lakini sasa wanazikana nguvu zake. Hizo ndizo dalili za Yesu kuja kulinyakua kanisa. Kwa hiyo Mathayo sura 24 mstari ule wa kwanza mpaka wa 14, unaweza ukasoma hapo ukaona dalili hizo Yesu alizosema zote zimekwisha kuwepo duniani sasa, na nyingine zimeendelea kutokea mara kwa mara. Lakini kitu ambacho ni dalili ya mwisho kabisa ya Yesu kurudi kulinyakua kanisa ni ufunuo wa Yohana sura ile ya 16 mstari wa 12. Walitabiri kukauka kwa mto Frati, na sasa umekauka tangu mwaka juzi. Mto Frati umekwisha kukauka. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kuandaa majeshi ya Kirusi yanayotoka kwenda kupigana na taifa la Israeli, ambao Danieli ametabiri katika kile kitabu cha Danieli sura ya 7 ujio
wa ile vita kubwa aliyoona, Mungu alikuwa amemuonyesha Danieli kwa mfumo yale mataifa kwa picha ya wanyama. Sasa na watu wengi huwa hawaelewi, lakini kwa mfano ukiona twiga ni nchi ya Tanzania, lakini simba inamaanisha taifa la Israeli, simba wa kabila la Yuda. Chui ni taifa lingine ambalo ni Russia. Na Danieli ametabiri yote hayo katika Danieli ile sura 7. Sasa hayo yote yamekwisha kuwepo ulimwenguni sasa. Kwa hiyo Yesu amekaribia kurudi sana. Naomba kila mmoja wetu anayenisikiliza atubu sana na kuhakikisha kwamba yuko karibu na Yesu, asije ukaachwa katika unyakuo huu unaokuja. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 14, ukisoma pale, na Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa 16, anaelezea maisha ya mtu ambaye anaosema ameokoka, lakini pia anaonjaonja dhambi. Na pale ameonya sana kwamba kuishi maisha ambayo ni ya vuguvugu apendi Kristo. Anaweza kukutapika saa yoyote, na ukitapikwa hawezi kukurudia tena. Unajua, unapookoka unamezwa na Kristo, lakini unapoanza kujichanganya changanya anakutapika. Neno lina tabia ya kumeza, ya kumeza maisha ya mtu. Ndio maana unatakiwa uishi sasa na neno la Mungu, na hii imeelezwa vizuri, na mimi naikazia tena. Tujitahidi sana kuishi maisha ya utakatifu, tusifanye mambo ya dhambi ya kujichanganya. Yesu amekaribia kurudi. Amen. Tutatoa sehemu ya pili muda sio mrefu.